Karibu tena mwanamchezo katika YouTube channel ya Fabrizio Swahili na mimi Great Fabrizio hashtag na mimi na kumbusha kama bado hujasubscribe basi na kuomba usubscribe sio kwanza kupata update zote za michezo ndani na nje ya nchi. Leo nimeusogezea taarifa kumhusu Kenedy Musonda striker wa mpira kutoka katika klabu ya Africans. Leo asubuhi amepokea zawadi ya medali kutoka nchini Hispania. Zawadi hiyo ya medali imetumwa na bwana mdogo mwenye umri wa miaka 8 tu anayeishi katika mji wa Madrid nchini Uhispania. Bwana mdogo huyu anaitwa Lucas Gomez Usoz kutoka nchini Uhispania. Bwana mdogo huyu alituma zawadi hiyo ya medali kupitia ubalozi wa Uhispania nchini Tanzania, na leo asubuhi balozi wa Hispania katika nchi ya Tanzania hapa namzungumzia George Morgaz amemkabidhi Kenedy Musonda zawadi yake hiyo ya medali na kufanya mabadilishano ya jezi, na zawadi hiyo imekabidhiwa mbele ya rais wa klabu ya Africans Engineer Health Saidi na pamoja na Kenedy Musonda katika makazi yake anayoishi nchini Tanzania katika sehemu inayoitwa Oyster Bay. Zawadi hiyo imetokana na Kenedy Musonda kumvutia bwana mdogo huyo wa nchini Hispania alipokuwa akitumikia klabu ya Power Dynamos ya nchini Zambia, na katika mechi hiyo Kenedy Musonda alikuwa mchezaji bora na kumvutia bwana mdogo huyo mpaka kufikia hatua ya kumtumia zawadi ya medali. Na mara baada ya kupewa zawadi hiyo ya medali, klabu ya Africans imemtumia tena zawadi bwana mdogo huyo aliyempa zawadi Kenedy Musonda, yani bwana mdogo Lucas Gomez Usoz wa nchini Hispania, jezi ya Kenedy Musonda ya klabu ya Young Africans pamoja na kumpa balozi wa nchi ya Hispania yani Morgaz Mendez ambaye kwa sasa yuko nchini Tanzania, jezi yake iliandikwa jina hilo ambao jezi hiyo ni ya Young Africans. Na makabidhiano yote hayo yamefanyika leo asubuhi mara baada ya Kenedy Musonda kurejea kutokea kambini ambapo amepewa likizo fupi kabla ya kwenda kambini kujiandaa katika michezo yao ya kombe la shirikisho itakayopigwa katika uwanja Benjamin Mkapa. Mimi ni Great Fabrizio hashtag na mimi na kukumbusha kama bado subscribe basi fanya subscribe sasa na uwe wa kwanza kabisa kupata update zote za michezo ndani na nje ya nchi.